Hamjambo watoto wazuri, natumaini mnaendelea vizuri. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu irabu. Leo tutaenda kuzungumzia konsonanti. Tutaenda kuzungumzia konsonanti maana yake nini? Konsonanti maana yake ni herufi ya alfabeti ambayo sio irabu. Konsonanti maana yake ni herufi ya alfabeti ambayo sio irabu. Consonanti. Konsonanti ni herufi ya alfabeti ambayo sio irabu. Konsonanti zipo 19. Konsonanti hizo ni konsonanti hizo ni hizi hapa ambazo zinasomeka ba, cha, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, ba, wa, ya, za. Tutaenda kusoma wote kwa pamoja. Nitasoma alafu nitarudia. Ba, ba, sha, sha, da, da, fa, fa, ga, ga, ha, ha, ja, ja, ka, ka,
Natumaini tutakuwa tumesoma kwa pamoja. Huo ndio mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Tukutane kipindi kijacho. Asante.